na kesho pia awabariki mkiwa hivyo wawili. Kesho tena mkuje tukuje mkiwa watatu. Kesho kutwa wanne. Na jua hiyo story. Mtoto anafanana na nani? Ana macho kama nani ya mukani. Atapenda Mungai. Atapenda wacheza redio leo. Babe, sikuja hapa kidogo ukushikilia watu hapa kiasi. Wapi kelele ya bibi wangu hapa jamani? Kidogo sio. Go on now. To us you like a family, unajua nini watu me personally nimeona kigrow hiyo na sasa hivi unakula kwa hii table yenye si lazima ungoje breadcrumbs, unakata bread wewe mwenyewe, si ndio? Big up on yourself. Mwenyezi Mungu akubariki na kesho pia awabariki mkiwa hivyo wawili. Kesho tena mkuje tukuje mkiwa watatu. Na jua hiyo story. Mtoto anafanana na nani? Ana macho kama nani ya mukani. Atapenda Mungai. Atapenda chini kama baba yake Trevor. Ndo masani natuliza tukichoni. Niliposikia nampata mtalia machozi ya furaha. Ingawa mko utakuwa ready. So big up on yourself. So God I don't know, God bless. I'll see you. Yeah, make some noise for these two men.